Bismillah, alhamdulillah, ve salatu ve selamu ala Resulillah sallallahu aleyhi ve sellem. Kuna suala ya vipi kuboresha sala zetu? Vipi tusali sala zetu ili ziwe nzuri zaidi kuliko hivi tunavyosali? Kila mu'min kwanza akitia maanani moyoni mwake umuhimu wa sala, basi utekelezaji wake pia utakuwa kwa uzuri zaidi na ubora zaidi. Ikiwa mtu anachukulia sala nimeamrishwa mimi nisali, naingia na sali, natoa salamu, natoka, basi imekwisha, ishatekeleza wajibu. Mtazamo huo haukufanyi usali kwa njia iliyokuwa bora kabisa. Lazima ufahamu kwamba sala ndio kila kitu. Sala yako ikifuzu ndio umefuzu kila kitu kingine. Kwa hivyo kitu cha mwanzo mbele kabla amali zako zote sala. Na sala ile imeambatanishwa na vitendo vyako vyote vingine. Inaelekea vyote ikiwa sala yako itatulia itaelekea. Hapo ndio utaona umuhimu wa sala na umuhimu kwamba kufaradhishwa kwake kujafaradhishwa duniani bali mbinguni. Kwa ule umuhimu wake. As-sala ndio sila. Sala ndio sila tun mawasiliano baina yako na Mola wako. Kwa hivyo lazima iwe kitu cha muhimu sana. Utekeleze adabu zake, nguzo zake, ujue umuhimu wake, khushuu. Na iwe sala katika moyo wako daima. Sio mtu anaweza akasahau, takwenda nitawahi japo rakaa moja. Jaipa heshima sala. Tuwe tunaipa heshima kama yule anaisikia Allahu Akbar, Allahu Akbar, jembe lake liko juu, basi aliteremshi tena, analitupa huko kwa nyuma. Naitwa kwa ajili ya sala, kwenda kujitayarisha na kutawadha na kubadili na kuikimbilia kwenda kusali jamaa. As-sala ndio imadu dini, ndio nguzo ya dini. Ukivunja nguzo zake ndio hujajenga kitu. Kwa hivyo lazima ipewe heshima yake sala. Kuanzia kutawadha, tuwe kama vile alivyotufundisha Saidina Ali. Kutawadha kwake anatetemeka. Anatetemeka. Kwa nini hata ikafika hadi kutetemeka? Atadiruna baina yadai man saaqifu al-an au kama qal. Unajua ninakwenda kusimama mbele ya nani sasa hivi? Inatupa maana gani kauli kama hii? Anaambiwa, mbona unatetemeka katika sala? Anasema, unajua ninakwenda kusimama mbele ya nani sasa hivi? Najitayarisha. Kama mtoto anapoogopa kwenda kwa daktari, kuna shindano namsubiri, basi ile nje kule yote anakaa na raha. Sasa ikiwa ni hivyo, basi sala unakwenda kwa Mola wako, kakuita, tekeleza amri yake, itekeleze ile ili nikubali, nipasishe mimi. Sasa wewe unakaa unafikiria njia gani hata sala yangu ipasi? Na hilo ndio muhimu sana. Sala lazima ipewe heshima yake, kwamba ni kitendo kikubwa. Ukitekeleza sala moja katika sala zako tano kwa siku ile, basi umeshapasi 20%, hiyo 20%. 80% za kusubiri bado. Ikija sala ya pili, 40 katika 100 umeshamaliza, bado 60. Na kwa hivyo kila sala ina uzito wake na una umuhimu wake na utekelezaji wake na khushuu zake. Kwa sababu Allah amekuita, anataka wewe uzungumze naye, uombe. Kwa hivyo anakuita uje usali. Sasa kwa mujibu wa watu wanaosali wengi, sala zao zina upungufu mwingi katika kila kitu. Katika mavazi, hilo moja.
utaona mtu kavaa suruali yake fupi na kijifulana juu kimembana, kila kirukuu iko yeye anasali mbele yako, wewe fumba macho, kila kirukuu fumba macho, kwa sababu utaona mambo sio takiwa kuonekana. Na kila kinuka yasema Allahu liman hamida, mikono yake inakwenda nyuma na shusha fulana yake. Anajua kwamba sasa kwa nini unavaa nguo ambazo huwezi kurukuu, huwezi kuinuka. Na akija akitaka kwenda kusujudu na kukaa namna suruali ilivyombana, hana raha kukaa. Kama mbele yako mtu kavaa fulana maandishi, tena wewe ulikaa nyuma sana kuharibia sala yako, itakuwa unakaa unasoma zile harufu zilizoandikwa na maneno yaliyoandikwa kwenye fulana yake na picha zilizopigwa katika fulana yake. Mambo haya, wewe unakuja kusali kumkabili Mola, mbona unapokwenda ofisini kwako unavalia uzuri uzuri kabisa, unamwogopa bosi wako duniani, bosi mkuu kabisa aliyekuita kwa sala hata ushughuliki? Haya ndio yanayotokezea katika sala, hazipewi heshima sala. Kama mtu anajua anakwenda kutekeleza nini, basi angelivaa kuliko nguo yake ya harusi. Naam, kwa kila sala. Kama Imam Malik akitaka kuinuka kiyamu lele, anatafuta nguo yake iliyokuwa safi kabisa, iliyokuwa mpya kabisa, anavaa makefu bado nyumbani hiyo, ikiwa anakwenda msikitini anatekeleza khudhu zinatakum inda kulli masjid, chukueni mapambo yenu, uzuri yenu katika kila msikiti unapokwenda kuswali. Yaani kauli kama hii, khudhu zinatakum, jipambeni mwendo, sababu mnakwenda kumkabili Mola. Tunaambiwa tukitaka Allah atusemeze tusome Qur'ani, tunamsikia Allah nini atuambia katika zile ayat, maamrisho yake yamo katika ayat. Lakini wewe ukitaka kuongea na Mola wako ukaomba katika sujud, basi wewe unaingia katika sala. Ukiingia katika sala umekatazwa kila jambo. Unaweza ukasoma Qur'ani ukasita, ukazungumza na mtu hivi nje kidogo, kisha ukaendelea na kusoma au kufanya jambo lolote lingine. Lakini sala, miftahu sala takbiratul ihram, ufungua sala ile Allahu akbar, khalas. Pakuwe huna ruhusa ya kuzungumza wala kucheka wala kusema maneno yasiyokuwa ya sala, wala kula wala kufanya jambo lolote, wezi wala kunywa, khalas. Kama ilivyoharamishwa kula katika Ramadhani mchana, umeharamishwa kula katika Allahu akbar mpaka assalamu alaikum warahmatullah. Kabisa huwezi kuweka huku na huku tu upendavyo, ukasema maneno yasiyokuwa lazima. Lakini hii ndio sala, unapoingia katika sala unamkabili Mola wako, na ndio ikawa sababu vitu vyote vingine vinakatazwa. Inakatazwa kula, inakatazwa kunywa, inakatazwa kucheka, inakatazwa kufanya jambo lolote ili ushughulike na ile ibada tu. Kwa nini? Kwa sababu Allah akakuamrisha uje kusali, usimame mbele yake. Wallahu mutali'un alaik, na Mwenyezi Mungu anakutazama tu, naona sali. Watu walikuwa wakitetemeka katika sala zao, wanaona kama Mwenyezi Mungu mbele yao, na analeta khushu yote na tartibu, utulivu ulikuwa mpaka anatoa salamu, assalamu alaikum warahmatullah, assalamu alaikum warahmatullah, la adri aqubilat salati am la, sijui sala yangu imekubaliwa au haijakubaliwa. Uzuri wote aliopambia sala na bado anaogopa. Hivi ndivyo tunavyotakiwa isalatu ikabili. Ukweli wa mambo, namna tunavyoona watu ujaji wao msikitini, kuna watu siku zote hapa Imamu akishatoa salamu, assalamu alaikum warahmatullah, assalamu alaikum warahmatullah, huyo kainuka anakamilisha raka alizozikosa. Kuna watu kabla ya Allahu akbar, Allahu akbar, utamkuta mstari wa mbili kishaka. Zama aina mbili za watu hawa, ile kwamba aje baada ya dakika mbili ndio atakimu, basi kaona kishachelewa. Kwa nini? Kwa sababu anakosa zile sunna ya Mtume aliyotuamrisha, anaingia msikitini asali raka mbili kabla hajaka. Hilo moja. La pili, ule utulivu unokaa baina ya kusali raka mbili mpaka kukimiwa sala,
kuondoa yale ya dunia na mengineyo yasiyo ya ibada, yatoe katika moyo wako ushughulie kumdhukuru Mwenyezi Mungu subhanallah alhamdulillah, kusoma ayatul kursi, kusoma chochote kile, kuleta istighfar. Hata unapokimu wewe unakuwa ule utulivu uliokuwa nao moyoni, tofauti na yule mtu anakuja mabio pupupupupupu, bado rakaa mbili tu, anakuja pale nje anazungumza na anaikata simu tena, haya basi tazungumza baada ya sala bwana, haya basi kwaheri. Hebu niambie mtu yule kwenye sala wala kwenye yale mazungumzo ya simu ndio kwanza ameacha, ajikuwa hizo rakaa mbili zilizobakia au rakaa moja, na huko fikra zake zote kishamaliza kusali ni mjibu nini? Sala lazima uipe faragha yake, utulivu, kuanzia udhu wako upambe vizuri, uhakikishe sehemu zote unapotawaza maji yanafika kwenye vifundo vya mkono na miguu, lazima maji yafike kila eneo, usukutue vizuri, uhakikishe maji yanasambaa katika uso mzima kila sehemu mpaka kwenye sehemu ya nyama za masikio na juu ya kwenye kipaji mpaka shingoni huko au katika ndevu, maji yaingie ndani. Sala, watu wengi tunaona wanakuja wanasema basi japo ni wahi tahiyatu mshaipata thawabu ya jamaa. Mtu huyu siku atakayekuja mapema kwa sababu yote ile na nadhira kutokezea akasali, basi imamu akitoa salamu naye atainuka tena kukamilisha sala, na ilhali kawaida zote nne, si ndo kazoea vile? Kazoea vile, salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, huyo mbio kainuka, anainuka kakunja mkono huyo, kakaa tena akatoa salamu. Ala nini hii, ilikuwaje? Alimewahi sala. Unajua kwa nini umeinuka? Kwa sababu ndo mazoea yako kwamba kitoa salamu nakamilisha, kwa sababu mazoea kuja ntawahi rakaa pili, ntawahi rakaa tatu. Jambo hilo lisiwepo, ile imekuwa udhur kuchelewa. Kule udhuru kichelewa, uje bihudu wa waqar, kwa utulivu na kwa heshima uingie taratibu, wala mtu asihisi kama umeingia umefunga na wewe umeingia katika takbiratul ihram yako ukajiunga na imamu. Kama umechelewa ikawa ndio kuna udhuru, sio tena kila siku uchelewe, kila siku uchelewe, hizo sala zimeenda kwa na walakin. Naam, uingie kwa hudu na waqar. Fama adraktum fasallu, kile ulichokiwahi ndo msali mtekeleze. Wama fatakum faatimu, na aliokupiteni muyatimize, aliokupiteni muyatimize, muinuke mlete rakaa moja aliokosa, rakaa mbili, lakini sio ndo kila siku iwe ndo hivyo. Na wallahi wale watu ambao siku zote wanawahi takbiratul ihram ya imamu akaiahi tokea bismillahi rahmani rahim na alhamdulillahi rabbil alamin na imamu, huyo anapata full marks. Huyu mtu siku atakayechelewa siku moja akakosa rakaa moja, basi wallahi imamu akitoa salamu naye atatoa salamu. Kwa nini? Kwa sababu ndo mazoea yake, awahi rakaa zote. Siku hiyo imetokezea bahati mbaya kachelewa na atatoa salamu, ala kuvelewa leo nimeche atatoa salamu, kumbe leo nimekosa rakaa moja, atarudi akaya akamilishe. Na uongo jamani, hivi ndivyo inavyokuwa sala. Kadri utakuheshimu basi utaisali vile kwa heshima yake. Fawailun lilmusallin alladhina hum an salatihim sahun, hii rehma kubwa kwa Allah. Alladhina hum an salatihim sahun, sahuna an salatihim, sio fi salatihim sahun. Maana ingekuwa balaa kubwa fi salatihim sahun, maana tunasahau kila siku, tunafanya makosa kila siku. Ingekuwa wail, ole wake mtu anayesali akawa anasahau, basi ingekuwa tali. Chochote unachofikiria basi itakuwa ndo sala yako batil. Lakini an salatihim sahun, wale watu wanaochelewesha sala zao, wanasali lakini wanachelewesha sala zao mpaka wakati wanataka kutoka tena, wa salati dhuhri inaingia alasiri ndio wanasali, au alasiri kalala mpaka jua nataka kuzama tena ndio amke mbio asali alasiri, angojee na udhuhuri asali na magharibi pamoja,
Sasa katika mwezi wa Ramadhani watu wengi wanafanya hivyo, wanalala mpaka karibu na kufuturu ndio wanainuka sala asiri, wanakoromeana an salati sahun adabu, utulivu na kukaa kimya na unyenyekevu na usomaji wa vile vitu ambavyo tunatakiwa tuseme katika sala, baina subhana rabbil azim na subhana rabbil a'la, na utulivu kwa kumsikiza imamu anaposoma na kuwe hadhir hadhir anachokisoma imamu, ili upate kufahamu anasema nini katika maneno ya Allah yanayozungumzwa katika sala ile. Leo kwa siku zote anasali imamu, wewe mwenyewe unajiuliza kwani rakaa mwanzo alisoma nini, au katika rakaa ya pili au ya tatu sijui kasoma sura gani? Unajua hupo wewe, akili yako iko mbali. Unajua sijui kasoma Alam Nashrah, unajua sijui kasoma Dhuha, unajua kasoma Li'ilafi Quraysh. Na wengi tupo katika hali kama hiyo, inatokezea mara moja moja. Binadamu anakosa, binadamu anasahau, binadamu dhaifu, mambo mengi yanamzidi mpaka hata ikawa akili yake haiko hadhiri katika sala. Lakini sio kila mara. Na hapa ndo tunaona umuhimu wa kujua tafsiri ya Qur'an. Kinachosomwa unajua nini makusudio yake, itakufanya wewe unayo tarkiz, unayo concentration, unakuwa hadhir, akili yako iko hadhir katika sala, na ile inakusaidia katika kupata kuleta nini, itminan katika sala, kuleta utulivu katika sala. Ndio sala, sala iwe ina heshima yake. Watu wanaochelewa chelewa kuswali siku zote ikawa ndio desturi ile ile kuchelewa, hawahi takbiratul ihram na imam, basi yule hajaipa umuhimu wa sala kama ipasavyo. Yeye anaona mimi shawahi basi rakaa mbili, rakaa moja, rakaa tatu basi natosha. Sivyo hivyo, sala ina upungufu. Sala lazima ipewe heshima yake. Mara nyingi hatujitayarishi sisi kama tunakuja kusali tukawa tutasoma nini, sura gani tutasoma. Unashtukia umeingia katika sala ghairu maghdubi alayhim waladdallin amin, wewe ukiwa ni maamuma unakaa unafikiri nisome nini. Ghafla itakuja usome zile aya ambayo hujazihifadhi uzuri, unashtukia unakosa njiani, unarudi unaikensel, unataka kusoma sura nyingine, aya nyingine nyepesi. Mwakashtukia imamu kasema Allahu akbar, unakuwa hujapata kusoma kitu na unarukuu pamoja naye. Sala tuseme inaweza kuwa sio batil, sala sahihi, lakini je, umeileta uzuri kama ipasavyo kuleta sala yako eh? Pia mmoja katika vitu vizuri kwamba unaweza kujizoesha mtu kwamba mi naingia saati dhuhuri sahivi, imamu huyu anasali haraka, namjua uzuri, mi naingia dhuhuri sahivi au asiri, imamu huyu ana utulivu katika sala, anachelewa kidogo. Panga zile sura unataka kusoma katika akili yako, nitasoma sura kadha, nitasoma wanajmi idha hawa, hatuporukuu nami nitarukuu naye, akiinuka mara pili nitakamilisha mpaka mwisho, nitasoma wanaziati gharqa, nitasoma walfajr, nitasoma sura kidogo iliyokuwa refu kwa sababu achelewa. Na kama nasali siku zote ndio kazi yake, nasali fupi tu mbio mbio na rukuu, hata ukisoma katikati ya msahafu popote pale, hata porukuu, hata aya kama hujaimaliza rukuu naye. Muhimu usikae ukamaliza rakaa mpaka yeye kainuka, samia Allahu liman hamida, wewe hujainama. Kumfuata imamu kainama hata ukaikata aya katikati bora kuliko kukamilisha aya ukamwacha imamu kainuka, samia Allahu liman hamida, anataka kwenda zake chini, Allahu akbar. Ile kauli ya kwamba wewe unazo hatua tatu zisitimie, wewe umeshatekeleza ya pili yake kabla ya kainama, subhana rabbil azim, kainuka, samia Allahu liman hamida, kabla hajaenda chini wewe umesharukuu. Sio tunasema sio katika madhehebu sio, lakini je, kauli hiyo kwa udhuru kubwa kwamba umechelewa kwa jambo sababu fulani, lakini kwa watu wanaochukua kila mara tena ndo hoja hiyo, bwana lazima hatua tatu, akiruku akisujudu ndo sala yangu basi, lakini ndo kwanza subhana rabbil azim, ndo kwanza samia Allahu liman hamida, halafu mimi naye kurukuu. Tayeb imam kasema nainuka kwenye rukuu, wewe sema la, mimi nataka kurukuu sasa hivi. Iko wapi ile kauli ya mtume
sallallahu aleyhi ve sellem innema ju'ilel imamu liyutamma bih. İnnema ju'ilel imamu liyutamma bih. İmamu amefanywa kwa kufatwa na ma'mumin. İmamu amefanywa kwa ajili ya nini? Kufatwa. Sasa imamu kasema ruk'u. Allahu akbar. Kwa kauli Allahu akbar tena. Nataka mrukuu nyote. Nasami bado nataka kusoma. Ala. Sami'a Allahu liman hamida. Unajua maana yake sami'a Allahu liman hamida. Amemsikia Allah yule mwenye kumhimidi. Wewe hutaki kusikika na Allah, mimi nataka Allahu akbar kwa nataka kurukuu. Umshaikosa ile ile ya na kauli ya imamu ina uzito kuliko yako binafsi. Kwa sababu kwa mujibu wa rai ya Abu Hanifa Nu'man katika madhhabu yake, akishamaliza Fatiha anaanza sura moja kwa moja, hakupi fursa wewe kusoma alhamdu. Imam Shafi'i anakuambia sala maktu, haina nini kama hujasoma Fatiha naye. Kwa hivyo akikupa fursa usome Fatiha, madhhabu Hanafi hakupi fursa kabisa. Ghayril maghdubi alayhim waladdallin. آمين كذا موجك موجك إن في خلق السماوات والأرض واختلاف الليل والنهار لآيات لأولي الألباب. أنا أجل تصوير هجوي هل أصوم فتحة أو مسكيزة يكو مذهب يأكل إمام دو دو أكسى صوم فتحة يأكل إنكو ببين وي نبيا دليل كم بنو بكوجة ومشلوة وكاركوة كموجنا إمام هجوائي فتحة وجاي تشوت موائي ركوة ركعيلة صحيح هلصيبه. Wewe umeleta fatha hujaleta. Hujaleta fatha na sala sahihi. Yaani kakubebea imamu. Imamu anabeba mambo mengi sana. Makosa madogo madogo yanatokezea nyuma. Ijue imamu anabeba anachukua haya. Madha sala yake imekamilika uzuri kwa utulivu. Na ndio hapo unapotakikana imamu mwenye kujua majukumu aliyokuwa nayo mbele ya raia zake nyuma wenye kusali ma'mumin. Awe najua kila anachokifanya ili sala yake inapokuwa kamil inabeba pungufu pungufu za nyuma chungu zima za ma'mumin. Lakini sasa ma'mumin wengine hawaiwachi ile sala ikawa ina utulivu, anakuja mtu kachelewa huko anapiga viatu kwa nguvu anatikisa mafunguo zake, inna Allaha ma'as sabirin. Anataka asubiri yeye kwa sababu yeye mina sabirin, sio wasabirin anakuja kuchelewa kusali na kukera watu sala. Na ile kauli ya Mtume sasa mwingie fi hudu wa waqar, ingie kwa utulivu na kwa heshima, haipatikani. Yeye anajua na asabi ndio hapo ulipotumika na asabi la baada, ingie kwa utulivu, wala si mtu kama mwingia hivyo viatu wasifika ngazini, bora vivyo chini, usije ukapiga sauti ya viatu vyako na wewe unapanda ngazi hapo ikawakera wenye kusali. Na mara nyingi anakuja mabio mtu anataka kuairuku ile. Na kisha akishaingia imam Allah akwa Allah atoa sauti kwa nini sasa? Lazima vita. Ndio mapema. Ndio mapema usali. Kwa wale ambao wenye kuja siku zote mapema wakawai takbira ihram wakasali wakazipata rak'a nne, wao mwenyewe anahisi raha na utulivu katika moyo wake. Na wale ambao siku zote mstari wa mwisho backbencher wengi wale wanapenda kwa viti vya nyuma kule. Na backbencher wale kila siku yeye anataka pala pake pahifadhike nyuma, hataki mbele. Sasa mtaki kuja mapema lao kwa jamaa mapema. Hata habari hana mtu. Kwa hivyo jamani, sala tuzipe umuhimu wake. Tunaposali utulivu. Tunachokisoma tukijue tunasoma nini. Subhana rabbi al-azim wa namsabbih mwenyezi Mungu na mu'azimisha mwenyezi Mungu katika rukuu. Ta'zimu Allah katika tasbih hii, subhana rabbi al-azim. Na ta'zimu Allah katika tasbih na kumtukuza mwenyezi Mungu. Ulumu Allah unataja katika nawe kumasjudu kwamba wewe uko chini kabisa. Wallahu huwa al-a'la. Huwa al-a'la. Subhana rabbi al-a'la. Subhana rabbi al-a'la. Wewe dhalil na yeye ndio mtukufu wa juu kabisa. Na pale unapokuwa karibu na Mola wako, kila ukijidhalilisha na ukamtukuza yeye, kumbe uko karibu naye Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hivyo mambo kama haya
katika vivazi, katika kuja wakati mapema kusali. Sala zetu ni tano, kila moja dakika saba, nane, kumi, mwisho. Time zote zile hata saa moja ifiki, sala zote tano. Kwa nini hatuziboreshi zikawa bora kuliko ibada zote nyingine? Kwa kusali kwa wakati, kwa mapema, na kuipatia rakaa mbili za tahiyatul masjid kabla hujasali kama kuja msikitini, na kuleta suna zake kabla na baada. Sala nyingine hazina za baadia na kabla, na sala nyingine za baadia hazina kabla kama maghrib. Kwa hivyo haya mambo muhimu sana kuzingatia, mambo ya kuzingatia kwamba kuanzia kivazi, ujaji wa mapema, kujua kile unachotaka kukisoma katika sala za sir na jahar, utamsikia imamu, unachokisema imamu ndio ukubali, usikilize na utulie na ufahamu na uwe hadhir, hudhuria, hudhurisha akili yako katika sala. Hata kama ufahamu kinachosomwa, lakini ule utulivu wako na heshima yako jua ile qiraa inayosomwa na imamu iwe hali ya juu, iwe hali ya juu, hasa tukapata radhi za Allah subhanahu wa ta'ala. Kuna haja ya sala zetu kuziboresha, kuna haja kubwa sana ya kila tukisali tuvae nguo zetu kwa uzuri kabisa, tuhudhurie mapema, tutulie. Harakati ndogo ndogo, maneno msikitini watu wanasali, yasiwepo kabisa, kwa sababu wako mbele ya hadharatullah, watu katika mahudhurio ya Allah wanasali. Tukishajua umuhimu wa sala kama hivi, basi mengi tuna yatatotoka. Na hivi maana kwamba watoto wetu wadogo tuwafundisha. Watoto mara nyingi wanafanya ghasia misikitini, wanataka wafahamishwe, kukatazwa wanafanya kelele na wazee wao, ili watoto wasiwe ndio sababu ya kuharibu sala. Sala haziharibiki, lakini itaingia tashwishi katika sala. Kwa hivyo haya kidogo tunazungumzia, basi ili nini tukue fikra za sala zetu, vipi tunaweza tukaziboresha hizi fardhi. Wewe sunna sali utakavyo, sali utakavyo, lakini tekeleza lile alilokuamrisha Mola wako kwanza kabla sunna zote. Naam, wabihadha niktafi, wallahu alam. Subhanakallahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk.